Bwana Yesu Kristo aweze kupewa sifa. Amani ya Mungu iweze kuwa pamoja na sisi sote nanyi pia. Nimekuwa nikiwaza sana na kiukweli ninasikitika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa wengi wanaodai kumwamini Kristo leo kuweza kuikosa mbingu. Tunatakiwa tuwe wanafunzi wazuri wa Biblia, na ubaya mkubwa sana ni katika madhehebu, katika walimu wa uongo ndio wanaweza kusababisha watu leo wakaweza kukosa uzima. Kwa sababu ukiuliza, na nimefanya follow up vizuri kuuliza baadhi ya watu wengi sana ya kwamba kama tukitaka kwenda mbinguni, kwa sababu ndio tumaini la wengi wanaoitwa Wakristo kwenda mbinguni, ni nini kitatusaidia kwenda? Lakini utasikia wengi wanasema ni matendo mazuri. Na hata wewe wenda ningekuuliza ungesema ni nini? Hata wewe jipime hapo. Lakini katika kufuatilia ni lazima tuangalie sasa ukweli ni upi. Ili mtu aweze kupata uzima wa milele, anatakiwa afanye nini? Ili aweze kuingia mbinguni, ni nini anatakiwa afanye? Kwanza tuanze na Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Hilo lazima tuliweke makini vile vile katika akili zetu. Katika Mathayo sura yake ni ya 7 mstari wa 21. Yesu alikuwa amekusha kuonya kabisa, amesema hivi na nahitaji tuweze kufuatilia hapo vizuri. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sasa swali linakuja, haya mapenzi ya Baba aliye mbinguni ni yapi? Unaona? Ni yapi? Maana usipofanya hayo mapenzi ya Baba, unaweza ukajikuta unasema Bwana Bwana, unasema mimi ni Mkristo, unasema nampenda Yesu, lakini kumbe ukawa umekwisha kupigwa knockout. Sasa tupate kitu ambacho Yesu mwenyewe ataweza kutusaidia. Unajua kuna mtu alimfuata Yesu akamuuliza, Bwana mkubwa, nikitaka kuingia katika uzima wa milele nifanye nini? Sikiliza Yesu alivyomjibu, na ndio nahitaji tuweze kukiangalia vizuri, watu wa Mungu, kwa sababu haya mambo ni serious yako, yanahusiana na sisi na uzima wetu wa milele. Labda kama tunahitaji kubaki hapa duniani, labda kama hatuhitaji uzima wa milele, lakini kama tunahitaji uzima, tusikilize maagizo ya Yesu. Tusikilizeni maagizo ya Yesu, na si kuweka imani yetu juu ya waalimu au wachungaji ambao watatupeleka nje na focus. Nje na focus. Aya, tumsikilize Yesu. Anasema kwenye hii Mathayo, aliulizwa anajibuje. Tuanzie mstari wa 16, sura ya 19. Mathayo hii. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Mwalimu. Na ndio ambalo leo watu wa Mungu walitakiwa kuuliza. Watu wa dunia watauliza. Unaona? Mahubiri yakifanyika lazima watu waulize, nitafanya nini nipate uzima wa milele? Lakini majibu ya wachungaji, je, yanaoana na hichi Yesu alichokisema? Anasema, akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini hiyo ya wema akaachana nayo. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Kumbe ili mtu apate kuingia katika uzima wa milele ni lazima ashike amri. Sasa hivi leo kuna mafundisho mengi ambayo yanasema ya kwamba amri za Mungu zimekwisha kuishia katika msalaba. Lakini Kristo anamwambia zishike amri. Inawezekana hizo amri zisiwezeweke. Yesu anatoa maelekezo. Anamuuliza ni zipi? Yesu akamwambia ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Sasa kumbe hizi amri zinafaa kutiiwa. Na ili mtu aweze kuingia katika uzima wa milele ni lazima afate amri za Mungu. Watumishi tuweze kuelewana. Na kama kuna mhubiri leo, kuna mchungaji, kuna kanisa linalokufundisha kwamba amri leo hazipaswi kufuatwa, jua kabisa ya kwamba hapo unacheza na uzima wako mikononi mwako. Umekubali kutoa rehani uzima wako kwa huyo mtu, kwa hizo mafundisho, kwa hilo kanisa kabisa.
na hili liko serious, tuweze kufatana nalo. Bwana atusaidie kuweza kuelewa. Na kama leo kuna mtu atasema amepata wokovu, akajivunia kifo cha Yesu, lakini hashiki amri, atakuwa yuko mbali na wokovu. Ndivyo ambavyo Biblia inatuelekeza, watumishi wa Baba, watu wa Mungu. Tukiangalia katika Zaburi, tufuatane vizuri uone katika Zaburi, na Mungu anachukia sana watu ambao wanakataa amri zake, kwa sababu hizo ndizo zitawafanya kuingia kwake, kwa sababu amri ni sehemu ya tabia ya Mungu, sehemu ya tabia ya Mungu. Mbinguni hakuna wezi, mbinguni hakuna wazinzi, na yeyote ambaye ana tabia ya uzinzi hapa hawezi kuingia mbinguni, hata kama atajihisi kumpenda Mungu kiasi gani, kwa sababu hata mazingira hayawezi kumfaa. Unaona? Kwa hiyo kumpeleka mbinguni ni kumtesa, na Mungu ni wa upendo. Hawezi kumtesa mtu tena sehemu ambapo hapamfai. Na Mungu ni wa upendo na ni wa haki. Unaona? Kwa sababu hata kule kuja kwa Yesu, huyu mtu atakufa tu automatic. Na hata kuingia mbinguni, sasa ataibia hata malaika, ataishi kuibia malaika, ataishi uzinzi na mbinguni. Huko hawezi kuingia. Kwa hiyo tabia ya Mungu inafunuliwa kwa zile amri. Kwa haziwezi zikaisha, lazima mtu aweze kuishi nazo. Yesu anasema zishike. Katika Zaburi 119 tutasoma mstari wake ni wa 55. Anasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kwa hiyo kumbe, ili mtu aweze kuipata wokovu, uwe karibu na yeye, ni lazima ajifunze amri za Mungu. Biblia ndivyo inavyoelekeza. Kwa hiyo hakuna ambaye atapata wokovu hashiki amri. Huo ni uongo mchana, uongo asubuhi, uongo usiku. Wokovu wako u mbali na wasio haki, maana hawajifunzi amri zako. Sasa tusikilize, Mungu naye huchukia wasioshika amri zake. Ndio maana anahitaji kuwafundisha. Unaona, wana wa Israeli walikuwa bado Misri, lakini aliwatoa huko ili awafundishe sheria yake, awafundishe tabia yake, maana anasema kwa amri hizo mtanijua mimi. Unaona katika mstari wa 118, hiyo sura ya 119 Zaburi 119 mstari wake ni wa 118, anasema umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Hila zao ni uongo. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubali wale ambao wanakataa amri zake, hawezi kukubali. Sasa leo atasimamaje mtu akwambie amri hazihitajiki? Leo atasimamaje mtu akwambie ziliishia msalabani? Leo atasimamaje mtu akwambie ya kwamba watu wataingia mbinguni pasina amri? Haiwezekani abadan. Haiwezekani. Haiwezekani. Na hakuna mtu mtakatifu leo ambaye ataingia mbinguni, kwa sababu ili uingie mbinguni ni lazima uwe mtakatifu. Na kuwa mtakatifu ni nani atakuwa mtakatifu? Ana sifa gani? Maana tusome pamoja katika kitabu cha Waebrania. Paulo atuelekeze vizuri, anasema hilo jambo 12:14, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kumbe bila utakatifu hakuna mtu ambaye atamuona Bwana, bila utakatifu. Sasa lazima tujiulize, huo utakatifu ni upi? Maana watu leo watazidi kusema ni watakatifu. Hata wewe unawezekana ukasema ni mtakatifu, sikatai, na ni ukweli. Wapo watakatifu wa Mungu mpaka kizazi hiki, wapo watakatifu wa Mungu tunapoishi. Maana kuna watu wanadhani watakatifu ni wale walikufaga, na wanakuwa wanajaribiwa kuwasemea waliokufa kwamba ni watakatifu, na wakati walikuwa wadhambi kabisa. Wapo watakatifu wa Mungu wanaishi, wapo. Na hiyo ni kutolee katika kitabu cha Wafilipi mfano. Paulo anasema ya kwamba wapo watakatifu wa Mungu huko, wapewe salamu. Filipi 4:21 anasema mnisalimie kila mtakatifu katika Kristo, ndugu walio pamoja nami wawasalimu. Kwa hiyo kuna watu ambao ni watakatifu wa Mungu wapo katika maeneo wasalimiwe. Kwa hiyo watakatifu wapo walio hai. Lakini ili uwe mtakatifu ni nini utakuwa nacho? Tupate katika kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wake ni wa 12. Bwana alikuwa amekusha kutoa nuru yake kueleza kwamba ili mtu aweze kupata uzima, ili mtu aweze kuwa mtakatifu atakuwa na sifa hizi. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndio maana unakuja kukuta kwamba yule ambaye aliambiwa kwenye sura ya 19 ya kitabu cha Mathayo alikuwa amesema nimezishika tokea kipindi cha utoto wangu, lakini anaambiwa kumepungukiwa. Kwa hiyo kuna imani ya Yesu hakuwa nayo bado, lakini anakuja kueleza sasa huyu katika Yohana katika Ufunuo ya kwamba hao ndio watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo mpaka kipindi cha mwisho, mpaka wale wataenda mbinguni ni wale wanaoshika amri za Mungu. Sasa ili tuweze kukamilisha somo letu vizuri na kukamilisha ya kwamba tunawe kabisa, tujue ya kwamba watakaoingia mbinguni, tuachane na uongo wa kusema amri zimeisha. Sikiliza vizuri, ninachosema si sheria ya Musa. Ninachokisemea ni amri. Amri ziko ngapi? Kwani kwenye kitabu cha Kutoka anatuelezea vizuri. Sasa kwenye kitabu hiki cha Kutoka tuone hapa tunamjua tabia ya Mungu yenyewe. Swala la kwanza, kama watu tutaweza kujifunza amri zake, kwa sababu katika hiyo Zaburi 119 rafiki yetu Daudi alikuwa anamwambia Bwana amfundishe sheria yake, maana amependezwa nayo. Nifundishe sheria yako, nifundishe sheria yako. Lakini sasa kwa sababu alitaka afundishwe sheria yake, kumbe leo sisi tulitakiwa tuwe tunaijua. Sasa kwenye sheria ya kwanza Bwana anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kama kuna mwingine yoyote anaweza kuwa na miungu mingine, na hili tusikilizane watoto wa baba. Hii andiko inasema kwenye 23 usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbuka hapa imesemwa mimi na sio sisi. Wale wote ambao wanasema Mungu ana nafsi tatu, Mungu ni Trinity, hao wamekwisha kuvunja hii sheria, kwa sababu wanatengeneza Mungu zaidi ya mmoja, kwa sababu amekwisha kusema usiwe na miungu mingine ila mimi, sio sisi. Kwa hiyo hapo sasa kuna hatari. Uongo huu unatakiwa uachwe kabisa. Kwa sababu wale wanasema kwanza kusema nafsi tatu, kusema Mungu ana nafsi tatu za Mungu ni uongo mkubwa sana. Kwa sababu kwenye huyu anayeongea hapa ambaye ameandika hiki kitabu ni Musa. Musa anasema hivi, mfano katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati. Mara moja tuangalie hapa kitabu hiki mara moja uone kitu ambacho Musa anakisema katika hii. Tuangalie tu hii Kutoka 32 mstari wa 13. Sikiliza kwa makini ndio ujue akilini kwa Musa kulikuwa na Mungu mwenye nafsi ngapi. Anasemaje? Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli, watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia nitakizidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Kwa hiyo kumbe Musa ambaye ndio anapewa kabisa amri na Mungu, anajua Mungu ana nafsi yake, si zake, nafsi yake. Ndio maana anapokuja kusema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, anaelezea ya kwamba kumbe ni Baba, ni yule mwenye nafsi yake. Hapo tusikilizane watoto wa baba, kwa sababu hapo ndipo kuna uzima wa milele. Ili mtu, ndio Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lazima watu wamjue Mungu wa pekee wa kweli ni yupi, aliyeandikiwa ya kwamba asiwepo Mungu mwingine ila yeye peke yake. Tukija tukaambiwa na kufundishwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hapo uzima hakuna, maana tumepinga sheria ya Mungu ya kwanza katika amri ya kwanza. Ndio hivyo. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 anasema kwamba kwa maana wapo waitwao miungu ama mbinguni ama duniani ama mbinguni. Kwa hiyo kuna mbinguni, inawezekana ukajitengenezea Mungu mwingine, hata duniani ukajitengenezea. Kwa hiyo kuna watu wengine wanadhani ya kwamba hao miungu ni hawa tu wako hapa. Kuna watu wana miungu mbinguni, kudhani ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kitu ambacho Biblia haijawahi kufundisha kabisa. Hiyo ni sheria ya kwanza. Lakini ukiangalia, tunaangalia zile ambazo kwa kweli
Ukiangalia kama waheshimu baba na mama, si kwamba ni amri ndogo, ni amri katika 10, lakini watu wengi wanaisisitiza na ni vizuri kabisa isisitizwe. Lakini ukisoma katika kitabu kinaitwa Yakobo, ndio mtu ukimwambia sasa kama amri zimetoka hatutakiwi kuziheshimu, mbona tena mpaka sasa hivi watu wanazidi kusema waheshimu baba na mama? Yule ambaye anasema ni amri za Mungu zimeisha, bado anaheshimu baba yake. Amri za Mungu zimeisha, bado hataki mke wake aziniwe. Kwa nini? Kwa hiyo kumbe ni unafiki ambao utakaa ndani ya watu, ni unafiki tu. Lakini tukienda kwenye ukweli, haya, kumbe kama anasema amri zimetoka, basi yeye mbona haibi? Maana amri imesema usiibe. Kwa hiyo kumbe tunazidi kuambiwa kwamba hata yeye ni mwizi. Fikiria vizuri mtumishi, fikiria vizuri mtu wa baba unayenisikiliza na kunitazama. Sasa tukiangalia pia ndio nimesema Yakobo 2 mstari wake ni wa 10, anasema maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa nini? Mstari wa 11, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue, basi ijapokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo yule ambaye hajazini lakini ameua amekuwa mvunja sheria. Sasa ukiangalia hizi sheria 10, hizi amri zote 10 zipo. Ipo hiyo ya waheshimu wa baba na mama, ipo usitamani, lakini pia tunakuja kuona kuna zile ambazo sasa hazieleweki kwa watu. Na hazifundishwi na watu wa makanisa. Unaona wengi hawazifundishi. Kama hii ya kwanza haifundishwi kwa upana wake. Ndio wao wanasema tena kuna Mungu zaidi ya mmoja, au kuna Mungu mmoja lakini kwenye nafsi tatu. Hicho kitu umetoa wapi? Amri nyingine nasemea kuhusiana na kujifanyia sanamu ya kuchonga. Mstari wa 4 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni wala kilichopo chini duniani wala kilichopo majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Bwana amekwisha kukataa. Kama wewe unadhani kuna kwenda mbinguni, unadhani kuna kutoa ibada, na mbele yako hapo kuna sanamu, iwe ni ya Maria, iwe ni ya Yesu, iwe ni ya Yosefu, iwe ni ya nani, jua kabisa hapo mnakuwa ni biashara ya kuingia katika moto wa milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika sheria ya Mungu amekusha kusema isifanywe sanamu. Na ukiangalia kwenye ile andiko hajasema neno abudu, kwa sababu kuna watu wanadhani wanaweka sanamu na wanasema sisi hatuabudu, lakini wanasujudia. Kusujudia ni kubow, ni kuinama juu ya hiyo iko pale mbele. Kwa hiyo wale ambao wanainamia sanamu wajue kabisa ya kwamba hapo wamekusha kwenda tofauti na amri ya Mungu. Na kama Yesu mwenyewe alikuwa na kitendo kama hiki, angekuwa amekusha kuchonga sanamu yake kitambo. Mitume baada ya Yesu kutoka wangekuwa wamekusha kuchonga ikiwa kulikuwa kuna haja ya kuwa hivyo. Lakini tunakuja kuona leo sababu zinatolewa kama vile ni nzuri kabisa, lakini zinafanywa baada ya Biblia kuwa imekusha kufungwa. Kwa nini tuchonge leo? Na kutoa sababu ambazo ni nyingi zikionekana kama ni nzuri. Kama kuna ibada inafanywa na kuna sanamu iko hapo mbele, imefanywa sanamu, jua kabisa hapo uko kwenye hatari kubwa ya kukosa uzima wa milele. Uko kwenye hatari kubwa sana. Ibada zote zilikuwa zinafanywa kwa Mungu, zinafanywa moja kwa moja. Ndio maana leo hata hatuelekei popote pengine. Katika sura ya 4 Yesu alikuwa kusema hatuelekei Yerusalemu, hatuelekei Maka, hatuelekei wapi. Tunaangalia tukiwa akilini kwetu, tukiwa na Mungu wa mbinguni. Unaona ndivyo ambavyo tunaambiwa, bila kuweka chochote mbele yetu, kama sijui ndio taswira kuwaonyesha watu kama vile ni Yesu. Hata wewe hiyo sababu unaona iko namna gani? Kama ingekuwa ni hivyo, ingekuwa ni sababu nzuri wangekuwa nayo mitume, maana walikuwa wamekumuona anapaa anaenda. Basi sasa ndugu zetu, tufanye hivi. Ndio nakuja kuona kwamba Musa amekuja kutoka kwenda mlimani. Hawa wengine wakaanza kumshawishi Haruni, tutengeneze Mungu, kwa sababu hatujui huko alikoenda. Kwa hiyo kikawepo kitu ambacho kitawasababishia wao kuongeza imani, ambao ni ndama hiyo. Waiangalie hiyo iwape tumaini. Ndicho kinachofanywa leo na watu katika makanisa. Pasiwepo na mbao, pasiwepo na chochote ambacho tunakiweka kwenye ibada kuwa ni sanamu. Kwa sababu yoyote ile tutakuwa tumepinga maandiko. Haya.
Tunaenda nyingine anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ni lazima tujifunze sheria ya Mungu. Lazima tujifunze. Yeyote atakayelitaja bure. Unaona katika hapa pia kuna wakati ambapo watu wengine huweza kuandika mpaka wengine watumia katika message na nini. Wengine wanaandika herufi ndogo, herufi ndogo. Hiyo hata kama vile Mungu lia ni herufi ndogo. Hiyo nayo ni changamoto. Hutakiwi kuandika kwa herufi ndogo kwa sababu Mungu huandika kwa herufi kubwa. Herufi ndogo ni miungu mingine. Lakini vile vile kulitaja bila sababu ya msingi ni kwenda tofauti na Mungu anavyoelekeza. Lakini vile vile kutenda mambo ambayo ni tofauti na ukiliitia jina la Bwana ni kulitaja bure. Ni kulitaja bure. Panafaa kutajwa katika namna ambayo ni ya ukweli na uhakika. Lakini tena kwa kicho, kwa sababu wale wanalitaja jina lake ulitaja kwa kicho. Kasome vizuri katika sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo. Ndio utaona ibada inayofanyika huko mbinguni iko namna gani. Ndio maana anasema ni anayetaja bure hata hesabiwa kuwa hana hatia. Acha kucheza na jina hilo hata kidogo. Na hili jina uelewe, jina linalotajwa hapa la Mungu si tu kusema Mungu, ni kwa sababu Mungu ana jina lake. Jina lake utalisoma vizuri. Soma hata Yeremia, soma katika sura ya 83 kitabu cha Zaburi. Anasema jina lake ni Yahweh, Yehova. Hilo ni jina la Mungu. Mungu ana jina moja tu, jina moja tu. Ambalo ndilo jina hilo ndio jina lake Baba au Mungu wetu wa kweli. Lisitajwe bure kwa namna yoyote ile. Mungu hawezi kumhesabia kuwa hana hatia. Pia katika kitabu hiki kwenye sura ya 8, hii ni sheria ya 4, inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kama kuna mtu yeyote haikumbuki siku ya Sabato na kuitakasa, tayari hapo anakuwa amekwisha kwenda tofauti na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo anasema ya kwamba ili uingie katika uzima zishike amri. Ndio maana unaangalia katika maisha yake Kristo mwenyewe katika sura ya 6 ya kitabu cha Luka. Utakuja kuona anawaambia na wapo wanaosema pia Sabato iliishia nyuma. Sikilizeni watu wa Mungu, jisomeeni Biblia nyinyi kwa nini. Nyinyi wenyewe mjue ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Wacheneni na maneno ya kuambiwa. Maneno ya kufundishwa na walimu wa uongo yatapoteza. Sabato ya Mungu bado ipo. Ipo jana, ipo leo, ipo kesho. Mbinguni itakuwepo. Wale wanaoingia kule ni lazima wao wamekwisha kujifunza huku. Yule ambaye anaiba leo awe amekwisha kujifunza wizi ni dhambi, ameacha dhambi leo. Yule anayefunza Sabato awe amekwisha kuitunza tangia leo ndio ajifunze. Anapoingia mbinguni anakuwa amekwisha kujua ametunza Sabato. Sikilizeni watu wa Baba. Yesu anawaambia kwanza kabla ya kuambia anakuja kuonyesha yeye mwenyewe kielelezo. 6:6 Luka. Anasema ikawa siku ya Sabato nyingine akaingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwa na mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Amekuja kukutana na huyu, japo hoja nyingine zinakuja kuzuka huko mbele kwamba mbona aliponya na aliponya akiwa wapi. Hilo ni swali ujiulize. Kwani wewe unasema mbona Yesu aliponya na wewe uko kwenye biashara zako? Mbona aliponya akiwa wapi? Tayari kwenye sinagogi. Kwa hiyo kumbe walitakiwa watu wakusanyike hapo katika sinagogi, kusanyike katika kanisa. Na kama kutakuwepo na kitu kinatakiwa kufanywa cha dharura, kifanywe kwa ajili ya Mungu kwa wanadamu. Lakini wakiwa katika kusanyiko, ndio naona Yesu alikuwa anafanya kazi ya useremala, lakini hakwenda kwenye zile kazi. Alikuwa katika nyumba ya Baba yake. Kwa nini leo watu hawaendi? Kwa nini wewe usiende? Kwa sababu amesema zishike amri, na amri mojawapo ni kuikumbuka Sabato na kuitakasa. Kisoma katika Isaya 58 mstari wa 13, anasema ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato. Ni madai ya Mungu bado yapo, yanakuhitaji mtu wa Mungu. Yanakuhitaji wewe ambaye uko hapo unakiri kuwepo kwa Mungu, unakiri kuwepo kwa Kristo, unakiri kwamba unataka kwenda mbinguni. Ni lazima uwe na tiketi ya kushika amri za Baba. Lazima ushike amri za Mungu. Unaona, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu. Na ukiambiwa kwa namna yoyote na kuchengeshwa kwenye swala ya Sabato, hakikisha ya kwamba hauchengeshwi tena, kwa sababu tumekusha kusoma katika Yohana anatuambia kwamba ukishika sheria yote ukashika 9 moja ukashindwa,
wewe bado ni mvunja sheria. Ni kama yule alishika moja akaacha 9, na wewe ukishika 9 ukaacha moja, nyinyi wote mko kwenye bakuli moja. Tunze siku ya Sabato. Mstari wa 11 anasema kwa nini itunzwe? Anasema maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Wewe unapokuwa umepumzika katika siku hiyo, unaonesha uunganiko wa wewe na Mungu wako. Kasome vizuri Ezekieli sura ya 20, kasome mstari wa 12 na mstari wa 20, sura hiyo hiyo moja ya 20. Utaona Mungu anawaambia mimi, ili mjue ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Na hapa anasema ili mjue ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ili ujue ya kwamba una Mungu, umekwisha kumjua Mungu wa pekee wa kweli, aliyekuambia kwenye amri ya kwanza ya kwamba usiabudu mwingine ila mimi, ni lazima uwe na Sabato yake kama ishara. Uwe na Sabato yake kama ishara. Tunamaliza zote 10, ni lazima tuzimalize, maana hakuna yoyote ambayo itakuwa inaonekana kuwa ni ndogo, na sikazii sheria yoyote na kazia zote 10, kwa sababu Mungu ametuelekeza ya kwamba tunatakiwa tuzishike zote. Kuacha moja ni kufuta zote. Mstari wa 12 anasema tena, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Watu walipaswa leo, na kama kuna yeyote awe anadhani ya kwamba anamkiri Yesu namna gani, kama haheshimu wazazi wake, huyo ni bure. Maana inatakiwa awaheshimu, lakini ni kuheshimu katika Bwana, na hilo lizingatiwe, sababu kuna wakati hata watu wanadamu wanaweka maagizo yao juu ya maagizo ya Mungu. Hapo ndipo tu ninaitwa kama exception ya kuheshimu, lakini panatakiwa pafanywe yote hiyo kwa busara. Itakapofika mfano kwenye sheria hii inasema, sheria kuanzia mstari wa 8 amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato, lakini mzazi akinapoingilia hii sheria ya Mungu, hapo sasa inabidi tuseme kama ambavyo alikuwa wamekusha kusema katika mitume. Walisemaje katika mitume sura yake ni au sheria ya kwanza? Mzazi anakulazimisha kuamini kwa ndani ya ufungamaniko la yule ambao wanaamini katika Utatu Mtakatifu, wanaamini katika Trinity, wanaamini katika miungu wengine, wanaamini katika sanamu, na mzazi anakushurutisha hivyo. Katika hilo kwa kweli inabidi pawepo katika Bwana tu, tumfate Bwana na maagizo yake. Unaona, katika hilo inabidi pasamehewe kabisa, lakini katika yote mengine yaliyo katika Bwana panapaswa mzazi aweze kuheshimiwa. Ndio tutasoma hapo ambapo katika mitume walisema, katika Matendo ya Mitume sura ya 5, katika Matendo ya Mitume sura ya 5 walikuwa wamekwisha kusema hivyo, na hicho ndio tunatakiwa sisi pia tukibebe. 5:29 anasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Panapokuja maagizo ya Mungu hapa, maagizo ya wanadamu hapa, panatakiwa bila kusita tuseme maagizo ya Mungu ndio yanatakiwa kufuatwa. Lakini panapokuwa maagizo ya wanadamu yameendana na maagizo ya Mungu, yanapaswa kufuatwa kabisa, kwa sababu hakuna mamlaka yatokayo pengine popote isipokuwa kwa Mungu. Lakini pia anasema usiue. Katika kuua popote, na ndio hapo katika sura ya 3 ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anasema yule amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Si tu mpaka uwe umechinja, kama umemsahau, umemkataa, umesema hauongei na huyu mtu kabisa, umesema kwamba huyu mtu hafai na kumuita majina yoyote kwa chuki, wewe ni muuaji. Tunapaswa kurudi katika na wakati mwingine wengine wapo katika makanisa, na mwingine anawaza kuhama kutoka kanisa hili kwenda lingine, kutoka kanisa mahalia fulani, kama anaishi mtaa fulani, anahama kwenda kanisa, anakuwa anaenda kanisa lingine, kwa sababu kwa hili kanisa hawapatani, wanachukiana. Hao sio Wakristo wa kweli. Wanatakiwa kujifunza katika Kristo, kujifunza kutokuwa wauaji. Mtakirije ya kwamba mnahitaji kuwa na Mungu na nyinyi wenyewe mmeuana? Mungu ni pendo. Lazima pasiwepo na uuaji, pia uzinzi. Hata katika makanisa leo kuna uzinzi. Yesu anasema amtamanie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, katika Mathayo ametuambia katika sura ya 5. Kwa hivyo panatakiwa pasiwepo uzinzi
kabisa, iwe ni kwa mwili, iwe ni katika moyo. Asiwepo na uzinzi kabisa kabisa. Usiibe. Katika kuiba napo kuna wizi wa aina mbili. Kuna wizi ambao mtu humuibia mtu mwenzake, lakini kuna wizi wa zaka na sadaka. Hiyo ameieleza vizuri katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wake ni wa 8. Mungu anamuuliza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini wanadamu wanasema tunamuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu, mmeniibia. Usiibe. Umemuibia mwenzako, lakini pia usimuibie Mungu. Rudisha zaka na sadaka kamili, kama mstari wa 10 unavyosema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Msimuibie Mungu zaka. Kama unakula zaka, wewe ni mwizi. Kama unakula zaka, wewe ni mwizi. Acha wizi, katubu mbele za Bwana na kurudisha zaka kamili ghalani. Zaka kamili ghalani. Lakini anasema vile vile usimshuhudie jirani yako uongo, na hili limekuwa ni changamoto. Watu wanakuwa wanashuhudiana uongo, lakini Bwana amekataa. Acha kumshuhudia jirani yako uongo. Kama unaona hufai kusema, kaa kimya, lakini usishuhudie uongo juu ya jirani yako. Bwana amekataa, na hili nalo ni sheria ya Mungu. Hata kwenye makanisa huko kwenye wale wanaotaja jina la Bwana wanakuwa na maneno ya uchonganishi. Cheni watu wa Baba, cheni kabisa, cheni. Iko ni kukataza. Mungu amekataza. Lakini pia anasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Utakiwi kutamani. Bwana amekusha kutoa hilo. Hivi kama ni kutamani inakuweza kukupelekea kuiba, huko unajua kabisa tayari umekusha kutoka katika focus ya Mungu. Amri zote 10 zinafaa kutajwa, inafaa kufuatwa, inafaa kulindwa, na tumefukusha kupitia zote 10. Na kama kuna lolote katika yale unaona ya kwamba haukuwa unafuata, kumbuka ya kwamba mpaka sasa ndio Kristo anasema kwa sauti ya Mungu. Anasema tunaisoma katika Wakorinto. Bwana anasema kabisa wazi. Anasema wazi. Sikiliza. Korinto wa pili sura ya 6. Mstari wa 2 anasema kwa maana asema wakati uliokubaliwa nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, wakati siku ya wokovu ndio sasa. Sasa ni wakati wa kujua. Kama kuna wakati ulivunja sabato, kama kuna wakati haukuijua sabato, lakini ukaijua, fata katika sabato ya Mungu. Anakuhitaji uitunze. Katika siku hiyo utajua ya kwamba yeye ndiye Bwana kutakasaye. Utajua ya kwamba yeye ndiye Mungu. Kama ulikuwa unaiba zaka, huu ndio wakati wa kurudi katika miguu ya Bwana, kusema nimekuwa mwizi. Sema wewe ni mwizi. Unaona Sema umeiba, lakini kuanzia sasa na kujua na kukiri, basi uweze kurudishwa katika njia ya kweli, maana huwezi kuingia mbinguni kama unaiba. Bado kama hukuwa unajua kuhusiana na Mungu, hukujua na umefundishwa Mungu ana nafsi 3, umefundishwa kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui hiyo Mungu Mwana wakatoa wapi, sijui hiyo Mungu Roho Mtakatifu imetolewa wapi katika Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna Mungu Roho Mtakatifu, maana kiti cha enzi cha Mungu hukaa Mungu na Mwana Kondoo peke yake. Jua hapo kuna andiko linaweza likaja likaleta shida katika Yohana 1:18. Hilo andiko soma katika King James Version, soma katika Kiingereza, utakuja kujua hiyo walikosea katika tafsiri peke yake, lakini hakuna andiko lingine linasema Mungu Mwana. Hapana, maana hata hiyo ilikuwa inasema ni begotten son, mwana pekee wa Mungu ndiye anayemfunua. Kwa hivyo Yesu si Mungu Mwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Kama hukujua hilo na umefundishwa hilo kwa kitambo, jua ya kwamba ulikuwa katika hatari na hatihati ya kukosa mbingu, kwa sababu katika amri za Mungu utakuwa ulivunja. Wakati wa kukubaliwa ni sasa. Anasema wakati uliokubalika ni sasa. Siku ya wokovu nalikusaidia. Bwana na akatusaidie sana. Mbingu ni ya kwetu, tumeahidiwa. Moto ni wa shetani na malaika zake. Hatutakiwi kuingia katika moto, huko ni kujipendekeza. Lakini tunatakiwa turudi katika njia ya kweli, turudi katika kushinda, ili majina yetu asifutwe katika kitabu cha uzima, lakini vile vile tukajue kwamba mbingu ipo. Wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tunamngoja tena Bwana.